Si les enjeux m'abassi, Saïd. Si les enjeux m'abassi, nana zembi et mana yarindao. Gazi wa sulio. Mbaba. Namzaze wenyulela. Yabo. Mbaba Jibril. Kulele Jibril, wedi waza Jibril. Kulele Jibril, wedi waza Jibril. Zenjema Jibril yafanya onga si huwasulio. Zembi yafanya onga si huwasulio. Zembi, sabenu hana fundi Jibril. Mbi zawizi. Mbi zawizi. Na njema zinji yasifanyao. Kuna uto urenga zenjema bagi urenzi zembi. Urenga zenjema. Baizo za haho, haukawede walela. Nana renga zembi. Zike za haho, haukawede walela. Karjama nrabo, ramba ukaya Jibril. Hahibi. Raza japariani haukaka jahiba. Chode sheitendwa. Maalum. Rilo nisho. Le sheitendwa shaho wizi ya ufanyili ya manahalima. Karjaja harmezi tendwa. Jibril yasifanya hunu moroni. Nisi yasifanya Bushin. Nisi yasifanya Nairobi, Kenya. Nisi yasifanya Senegal. Nisi yasifanya Faransa. Karjaja hizo, rija harmale suala. La heshe itendwa yasifanyi la mwana halimu. Ikawe mahakama ya Komoro. Ya hakikisha heshe itendwa yishu. Wahe yeye binafsi, Jibril, hahakikisha shetendo ashifanya mwanahalima. Mwanahalima, katampasa mapesa. Mwanahalima, hajanjiwa dhahabu ni Jibril. Jibril hakubali. Isatoka ulazimu, mapesa ya sirejezwa mwanahalima. Dhahabu na irejezwa mwanahalima. Dhahabu ngiondahu, kaiti. Yede magendoni. Yabo, harmaze samaha zangu, za utsaha mbaba Jibril. No utukufu mbaba Jibril ya jonesa, ya ukaya. Ye mrulo na nafasi, wala mreka, gena mnambuzi, hahufotoha, hanji ya shamba ni mamru, hende hajiri samsenje, base mnambuzi ya parasuane munyile shamba, yobe halafriera, yembuzi. Hau hasa ha, yemunyembuzi. Yemunyembuzi, yo paru hangba, nzo ulibe. Nzo ulibe, womsenje, yembuzi ya haho ya ijirisa haruma le shambala hangu. Hau, ekembuzi ibe wa haruma la friera, yemunyembuzi yo paru hendi halibi la friera. Njamba abo fundi Jibrili yembuzi. Shangam ni komfano wa hadithi. Ika uyo maalumu gamjohele wandu haharaka ni wakono. Ye mwenye mbuzi ya jirisa wa msenje doko uliba. Wa msenje hosoni mwale mwenye le shamba. Donk, fundi Jibril, hajirisa msenje. Hahibi mbaba Jibril. Na wewe do wa mzaya, wewe do uhundo zerehema. Zonsi pia za fundi Jibril izo ye jema ya fanyao, nizo ya toka ufanya maudu. Hale hale ujohenda. Wele ujoka uzihunda. Nana zembi asume. Asume buwamba wewe ngawe na nafasi. Buwamba wewe ngawe na nafasi asume. Ulibe dene. Kani msi dene. Unuwizi. Haukadene ndiyo mbia pasiwa. Ya joya live. Yanumali emana haho ya hiba. Ya bobo wewe ulona nafasi. Samba, tirile bi ni parele jema. Tirile bi ni parele jema. Nja provoke. Nja provoke na bendrabo ukambaba Jibril. Hafu. Amzamondo. Wajiri erreur journalistique. Erreur journalistique yo rectifie lwa. Nyinyi bwa tangazaji. Nyosi pia na nyinyi bo media. Nyosi pia mlio harma ya dunia. Nyihamba zinji kaozo kazi so kandizo wizo.
shani uzirektifie, haukaisho de sharia shai matangazo. Enge, halillahi ya mnyezi mungu, karsu saha zenongo zinu haukari zambandro, kainu de dawa, ya Hassan na Husaini, jeze dawa za heyezi ya azali, ya hema kafa wa yajiri saobano. Ne makafa ya heyezi ya Sambi wayajirisa. Ne makafa ya heyezi ya Medabdala wayajirisa. Ne makafa ya heyezi ya Aliswalihi wayajirisa. Ne makafa yonzi pia ya heyezi zonzi pia. Harmenti, wazijirisa izo gizo hoswani matusha bakatile internet ya Dezedawa za Hassan na Husaini. Komru jori shangaza. Vanu risambe ezembizi jirio harma yezi. Nezezi zavira, shana rambela ini, ili waba. Kumrujorizia hauri shangaza. Kabati mrujorizia hauri shangaza. Kwamba zembi, zijirio. Haruma intinu, haukayunia hatu sonti pia. Shakari na hamba zembi. Zahe, mafamana wahe daula basi, ngarju hamba hata nezembi. Zahatu sonti pia simara nya wakomo. Insi aferi. Ya nono na Jibril. Inu afer ili yo harme mahkama ya Komor. Ngari ambao. Karina uparojozia. Walako mrujo kaurishangaza. Mrujo kaulaya. Hau yake Afrika. Hau yake. Heni bano ya jokanza yambi. Ya tore nono. Yambi heni mrogo ya jokanza yambi. Shako jola uuza. Kojo lauza harme mnansi woi. Ya jebanu harme mnansi woi. Wahatu sonsi pia. Yari shangaze. Yari ziyeri sambe. Zembi. Zamru ya renda. Hau zembi za hensi. Komru joli shangaze. Mkutu choka na wanampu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 
How come ile namzaa na lela? Keno kiri. Harma onvao. Iyongari insiste, ongari persiste. Kakabati mrujo rejeza dingoni. Senari zambando eni wa urejeza dingoni na saezi tuwasa. Na saisha ituwasha angu. Shini. Shahore jei. Bahari ngabo mitsentente. Ituwa wana zibi. Komdunjo mfumbale zina lahe. Komdunjo mfumbale zina lahe. Akamin tusahamru ya huwe hata sababu ukati mfumbua. Min tusahamru ya huwe hata sababu ukati mfumbua. Shanga mabiyoni harma ye dara, harma ye hawa inu. Mru nabe hata ya jodongo ya rende. Shauba hanu rafali kibanu. Kabasi ure jaydi ngoni. Semalizi nunga sitolo. Suwa. Ripula ezitwa. Hawia baki iho. Hata zira yulia javu zele juju. Yadombe yao siku. Njo ujusi wa ube wao kaburi. Nge aje aje banu. Nasingarele giri uka katuliva. Yabaki iho. Hata zira yulia javu zele juju. Hawa usikuwe jamandami, rijobali waribe wa honsi ni mwetu rabi. Nge, gasina, hawa nziru, hawa nziru.